Yeah. Okay. Sometimes I guess it is our fame, ndo maana hata sina. Even though na lakata mboga, siwezi acha sima. My days, Serulo, Wendriz, kina Maureen, Joki, Nelima. Adi Freista, nategea day money, itamisha milima. Najua life sometimes uchuna, trust me, na kuombea daily, I see. Tony na maswali, ambia ex na uliza why, alinizi. Shukran sana Triple P, nasikiza cancer daily on repeat. Design ya Celine, I put that D on, wapunguze domo. Lizzy niko after the trillions. Sometimes ujua sewa uguza. To all the artists na inspire, shukran ni juyenu mina uza. Life ni tutor, kuna staff kiboy minifunza. Ukitrust my beshte blindly, utabaki wendo loser. Thank God tuko na choice ya kureject watu si utubo. Kumbuka death pia useduce na finally kuingiza box. James Ludomia, God up to grand wishes, usettle the scores. Davis Imbwaka, though life ni dark, God up to pay compass na torch. Suna jo prayer na faith, ndo ili make Lizzie the God. Talks are behind my back, zote nilize level BS. Haters wangu, na walika hometown tucheze PS. Najua a kiss doesn't equal love, Bible study has taught me so. Na najua pia, wezi sing along, adu ya ki play your favorite song. Saina make baby steps, na kuna ile time na spare. Ujasikia baby steps, ndo utuwa mtoi daycare. Born 97, 22nd September, na siku lia for an hour. A staff ain't clean as I come, na my mama hakufanya baby shower. Wana regret venye mose ali drove fimbo, ikageuka nyoka, na kuna time they loved it. Long time coming, ambia kaka sai nyoka ikona appetite ya rabbit.